bro. Ja? Un godzilla pa' ja, tu dici, sa? Un godzilla pa'. Un godzilla pa' tu. Sa, sa, tu, stambito. Oh, unaenda? No, no me da tapa, bro. Kaleta nani, mimi ndio nimeleta customer hapa na akaingia huko. Ah, sisi ndio kwanza ikabidi niingie tu hapa alafu nitoke. Nani? Hebu kalia twende, unanipotezea masala. Unajua unafaa kubeba watu wengine. Kalia twende. Ngoja kidogo. Ni imu hapa ndio imekwama hii. Hii ni sigani sasa. Unajua kuendesha pikipiki? Sai sai. Sai.